likana. Hii shamba ni ya polisi imekuwa grabbed. Kule Kisii mahali kumejengwa ofisi ya chief, kuna shamba ya shule. Ile ilikuwa reserve public primary school. Kanisa imenyakua ikajenga hapo. Tunaomba governor kwamba grabbing yote ilifanyika Thika. Hiyo imefanywa na kanisa, imefanywa na watu private, amalize yote. Kama kuna manyumba yamejengwa kwa hiyo ma private land, ziangushwe down Nairobi. We are now wondering kwa sababu saa hile wale wengine wanabomoa Kiambu sasa ndio wanaanza kunyakua. Tunataka governor akuje very clear on this. Aseme kama ni yeye alikuwa ametuma watu atuambie ni mimi nilikuwa nimetuma watu. Kama sio yeye aseme si mimi ndio tujue vile tutandilu na hao watu. Msikiti nimenipatia iko makaini hapa. Iko na mali yangu iko ndani. Juzi yeye ambie amekuja amegonga na tata hapa amesema pole sana. Mimi sijui kama yeye ni mabati yako ameniwacha ameenda. Sasa hao naye wamesema bomoa.